Kuna vitu ambavyo vilitokea pale msibani, vitu ambavyo actually kwenye mitandao vimekuwa ni gumzo. Wengi wanahitaji elimu wapate kusana vile ambavyo vimejiri. Kwanza wamama wengi walikuwa wamevaa sare. Madera yale ya kuonyesha kama vile ni watu wanakwenda sehemu yenye furaha. Ili limekaaje hili? Dini inasemaje? Hilo la kwanza. La pili, swala la kina mama kuweza kuswalia mwili wa marehemu. Baada ya mwili kutoka India ulifikishwa nyumbani, ulilala pale, kesho yake waliruhusiwa wanawake waswalie. Baada ya pale ulichukuliwa kupelekwa msikitini Maamul ukaenda kwa ajili ya kuswalia wanaume. Hii ya wanawake kuswalia inasemaje dini? Jambo la kwanza nikianza na hili la sare kwa kina mama. Ili la sare kwa kina mama si jambo zuri na si katika mila ya Kiislamu. Si katika dini ya Kiislamu, hiyo ni mila nyingine, wanajua wenyewe wameitoa wapi. Kwa hiyo haikubaliki na wala haipendezi. Kwa sababu sisi tumezoea watu wanavovaa sare maana yake wapo katika sehemu yenye sherehe. Kuna furaha ndio watu wanavaa sare kwa ajili ya kudhihirisha ile furaha yao. Sasa kwenye msiba unavaa hivyo kudhihirisha nini? Si sahihi. Hizi ni mila fulani wanaiga watu bila kujua kwamba wanamuiga nani. Sisi kiigizo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an ya kwamba anasema qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika imekuwa kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu ndio kiigizo kilichokuwa kizuri kabisa. Sasa haya mambo ya sare, unamuiga nani we Muislamu kuvaa sare katika msiba? Mambo mimi naomba tu ndugu zangu wayaache, si mambo mazuri kwa sababu ni kuiga mila ambazo hazituhusu kabisa sisi Waislamu na ni makosa pia. Lakini tukija katika sala la pili ili la kusalia jeneza kina mama, ni jambo ambalo jaizu shar'an, kisheria inajuzu, inakubalika na ni kitu kizuri sana. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia lau kama mtu atapata fursa ya kuswaliwa na watu 40, watu ambao la yushrikuna billahi shay'a, ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa chochote, watu 40 wakamswalia, basi hii ni ishara au ni dalili ya kwamba huyu maiti atakwenda katika rehma za Allah, kwa maana peponi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hata wewe ndugu yangu bwana Nyundo, wewe upendi ndugu yako aende peponi? Usaje kupenda sahihi. Basi ni kufanya hizi swala. Hizi swala imeruhusiwa. Kina mama kuswalia jeneza ni jaizu shar'an, inajuzu kisharia na liko safi kabisa hilo sala. Yani inawezekana wakasalia nyumbani, wakamswalia mauti wao nyumbani, au inawezekana hata wakaja kumswalia msikitini, ni jaiz sharia, sheria inakubali hicho kitu, au hata katika sehemu ya musalla. Musalla ni sehemu iliyoandaliwa kama vile hapa kwetu hapa kwetu sisi ikifika wakati wa sala huwa tunaswali hapa. Hii inaitwa musalla. Yani hapa tunakatazwa kuswalia Ijumaa tu, lakini swala zingine zote tunaweza kuswali. Kwa sababu ni musalla, ni mahala pa kuswalia, sio msikiti. Aiwa. Sasa hata ikiwa ni musalla, anafaa wanawake wanafaa kuswalia jeneza inshallah biidhnillah. Kwa hiyo hili ni jambo lipo vizuri kisharia na ni jambo zuri kabisa. Ikiwezekana hata familia nyingi za Kiislamu kabla ya mauti kutoka pale kwenda kuswaliwa na wanamume, ni vizuri waanze kuswalia wanawake kwanza, waswalie, kisha baada ya hapo ataenda kuswaliwa na wanamume, kisha wataenda kuzika. Kinachokatazwa kwa mwanamke ni kubeba jeneza kupeleka kaburini. Hilo ndo jambo ambalo la yajuzu shar'an, kisharia haikubaliki, ila kuswalia inakubalika kisharia na ni jambo bora sana, kwa sababu tunamtakia yule aliyotangulia Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake kupitia sala tunayomsalia, lakini kadhalika iwe ni rehma za Mwenyezi Mungu juu yake mtu huyu biidhnillahil karim. Hiyo ya kubeba jeneza niliona video moja, wanawake na hisi kwanza kuosha vipi wanawake wanaruhusiwa, si ndio? Kwa faida watazamaji sasa. Kuosha, mwanamke anaruhusiwa kumuosha mwanamke mwenzake. Anaruhusiwa kufanya hivyo, na hasa inatakiwa hasa kuosha awe ndugu au mwanafamilia. Ndio bora zaidi, kwa sababu maiti anakuwa na siri nyingi na anakuwa na aibu nyingi pia. Kwa hiyo zile aibu mtu akiziona zile akazistiri, mara nyingi sana anaweza kuzistiri ni ndugu yako, kuliko mtu wa nje tu aje amuoshe afu akutane na zile aibu, anaweza ikawa ndio gumzo tena mtaani. Unajua kuna wakati mmoja, nafikiri ni wakati wa
Al-Imamu Shafi'i kama sijakosea, au Ahmad ibn Hanbali, mmoja kati ya hao, iliwahi kutokea mkasa wa namna hiyo. Kuna mama mmoja, yeye alikuwa ni mosha maiti, akawa amekufa binti fulani. Sasa akaitwa yule mama kwenda kuosha. Alipokwenda kumuosha yule maiti, alipomosha katika sehemu zile za siri, yule mama akaanza kuongea maneno mabaya sana. Moshaji huyo akawa anamshika yule mama katika sehemu zake za siri na anamwambia kwamba hiki ndicho kimekufanya wewe umemwasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa Mwenyezi Mungu pale pale akaugandamanisha ule mkono wake pale katika sehemu za siri za yule mama. Ukaganda pale. Kila akijaribu kutaka kutoa mkono hautoki. Kila akijaribu mkono hautoki. Ikawa mtihani. Watu wanasubiri wakazike, muda unakwenda, moshaji hatoi taarifa kuna nini kinachoendelea. Mwisho wa siku watu wakaona, baadhi ya kina mama wakaingia pale ndani, wanamkuta anahangaika kutoa mkono pale mahala. Sasa tunafanyaje? Zikaja fatawa sasa. Baadhi ya watu wakasema huyu mama inatakiwa akatwe kiganja chake cha mkono, kwa sababu kasema maneno mabaya kumsemea mtu aliyofariki. Baadhi ya ulama wakasema asikatwe kiganja chake cha mkono, alhayu aula min almayit, aliyokuwa hai ni bora zaidi kuliko huyu ambaye aliyokufa. Kwa tukate sehemu za siri za yule mama ili mkono utoke, abaki kuwa salama huyu. Wengine wakasema hapana, kumzika mauti wetu hali ya kuwa na majeraha, kwa sababu hizi hatutakuwa tayari katika hili. Sasa tufanyeje? Akaitwa al-Imamu Shafi'i au Ahmad ibn Hanbali, mmoja kati ya hao. Baada ya kufika pale akasema huyu inatakiwa achapwe bakora. Kwa sababu gani? Qadhafa al-muhsana, amemzushia huyu mama ya kwamba ni mzinifu wakati yeye hajui hicho kitu. Na swala la kumzushia mtu uzinifu inatakiwa uwe na ushahidi. Inatakiwa uwe na ushahidi wa kutosha. Sio unamzushia tu huyu mzinifu huyu. Kwa nini? Kwa sababu ulimuona anatoka gesti. Kutoka gesti peke yake hakutoshi kuonyesha kwamba huyu ni mzinifu. Ndani ya ala. Tena sio peke yako, uone na watu wangapi? 4. Ndipo mseme huyu mzinifu. Tumemuona wenyewe kwa macho yetu mzinifu. Lakini eti nilimuona anatoka gesti kazini huyu. Hapana, haiko hivyo. Basi kachapwa bakora yule. Ya kwanza, ya pili, nafika ile bakora ya 70. Basi ya 80 mkono ukatoka pale katika sehemu ya kike yule mama. Unaona jambo jinsi lilivyo. Nini maana ya kuleta mkasa huu? Maana ya kuleta mkasa huu ni kwamba katika kuosha maiti ni vema aoshwe na mtu wa familia, kwa sababu anaweza kustiri zile aibu za yule maiti katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kina mama ndio hasa natakiwa wawaoshe wanawake wenzao, na wanamume na wao wataosha wanaume wenzao. Isipokuwa kwa mfano labda amekufa mtu ni mke, mume anataka kumosha mkewe, anaruhusiwa kisheria. Au kafa mtu ambaye ni mume, mke anataka kumosha mumewe, anaruhusiwa kisheria, kwa sababu hakuna chochote ambacho asichokijua kwa mume huyo, au kama ni mke hakuna chochote ambacho asichokijua kwa mke huyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko vizuri tu kisheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sawa, kwa kifupi tu kwa sababu ya muda, kifupi sana. Kwa nini wanawake hawaruhusiwi kwenda kuzika? Wanawake hawaruhusiwi kwenda kuzika kwa sababu nyingi sana. Moja wapo hii ni katika taratibu za Kiislamu. Lakini jambo la pili, kwa maana wanawake wana roho dhaifu sana kuliko namna ambavyo walivyo wanamume. Wanamume wana uwezo wa kustahimili katika yale ambayo yatakayojiri au wanayoyaona, lakini wanawake hawako hivyo. Lakini jambo jingine ambalo ni kwa ajili ya usalama wao. Mwenyezi Mungu amefanya hivyo kwa sababu ya usalama wao wenyewe hawa wanawake. Yapo matukio mengi yanaweza kujitokeza kwa sababu yao. Mwanamke anaweza akawa hayuko salama kimwili. Tunajua hawa dada zetu na mama zetu, maana yake kila mwezi wanakuwa kuna masiku kadhaa wanakuwa hawako safi. Kwa zile nyakati za kutokuwa safi kule makaburini kuna mambo mengi sana ya hatari. Kwa ni rahisi sana kuwavaa na kuwaletea madhara. Kwa hiyo Uislamu unatazama usalama wa mtu, unatazama amani yake, lakini kadhalika unatazama mazingira yake. Ndio akasema hawa wasiende kuzika maadamu wanamume wapo. Wacha wanaume waende wakazike. Isipokuwa ikitokea dharura. Hakuna kijijini hapo hakuna mwanaume wa kuzika.
na kafa mtu, basi hapo hakuna namna, mwanamke lazima akazike tu. Kwenye Qur'ani hamna sehemu imekataza ama imeruhusu. Yani mtume amekataza. Unajua iko hivi, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ikiwa kama kuna jambo ambalo tutakuwa tutakosa ufumbuzi wake ndani ya Qur'an, farudduhu ila Allahi war Rasul, basi inatakiwa hilo jambo tulipeleke kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ndani ya Qur'an tutazame lipo. Tukikuta hakuna lile jambo, basi tunakwenda ila Rasul, kwa mtume. Hadithi za mtume zinatueleza nini katika haya? Ndio mtume anasema hapana, amekataza kwa wanawake kwenda makaburini, hasa kuzika katika hali namna hiyo. Ila baada ya kuwa watu walishazika, mwanamke sasa ana uwezo wa kwenda kaburini tadhkiratan lilmaut, kwa ajili ya kujikumbusha kifo. Na hili pia wanaviona wamekhtalifiana. Kuna wengine wanasema asiende kabisa, na wengine wanasema inawezekana akaenda kuzuru makaburi, alikuyatembelea makaburi kwa lengo la kukumbuka akhera yake katika hali zama. Unajua akhera nayo ni hatari sana. Mara kwa mara nitakuwa tuikumbuke ili tujipange katika masala ya kidunia. Naam. Kuna watu ambao wanatazama kila siku video zako, wanapenda vile ambavyo umekuwa ukihubiri ama ukizungumza mazuri kwenye masuala mazima ya dini. Wanatamani walau wakuone ama waje ama wakufikie. Vipi ambavyo wanaweza kukufikia? Wanaweza kutufikia hapa ofisini kwetu Mbagala Kiziwiani, barabara ya lami kuelekea jeshini. Na hapa tunafanya majambo mengi sana, dua za aina mbalimbali, lakini kadhalika matibabu kutokana na masala ya sihri, kwa maana machawi, mambo ya hasadi, fitna makazini na mfano wa hayo. Alhamdulillah tunayafanya hapa na Allah anajalia kila la khairi. Kwa hiyo kwa mawasiliano tu mtu anaweza kututafuta kwa namba 0756 634277 au 0712 316222 inshallah. Naam, ni mazungumzo na mwalimu wangu, mwalimu Diwani ama Sheikh Diwani, mmoja kati ya watu ambao wanafahamu vitu vingi sana kwenye masuala mazima ya dini. Kubwa zaidi tumezungumza kuhusiana na umauti ama kifo ama msiba wa dada yetu Karina ama Hawa. Unaweza ukaacha comment hapo kwa hiki ambacho Sheikh wangu amekizungumza. Kama kuna namna yote ambavyo ameongea unahisi amekosea, tuambie bwana Sheikh, hivi ambavyo umezungumza umekosea. Yeye sio Mungu ama anafahamu kila kitu. Pia kama kuna namna yote ambavyo amezungumza unasema kwamba amepatia iko sahihi, pia unaweza kama mwage sifa zake. Bwana, hiki ambacho amekisema nimefurahishwa nacho. Mwisho wa siku nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama hii video kunako hii YouTube channel ambayo umeitazama, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching.